السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني فقولي وسدد لساني وبقلبي بهدي نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة نكون بها محبوبين لك والمحبوبين له وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني فقولي وسدد لساني وبقلبي بهدي نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Hii ndio katika neema kubwa ya Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha tukaweza kufika Mchoya katika kata ya Hondomeo. Kufika Mchoya si mara ya kwanza, wala si mara ya pili, wala si mara ya tatu, wala si mara ya nne, takriban mara tano takriban. Na hata huu msikiti jina tulitoa ilikuwa ni sisi, tukaita Masjid Rasul Azam. Masjid Rasul Azam. Na tuna furaha kubwa kuona wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu, mamama wetu, na kuona wazee wetu wa BAKWATA, kuona Sheikh Wakata wa Hondomeo ambaye kuanzia mwaka jana tuko naye kila mahali Hondomeo Makwanti hapa kila mahali, pamoja na mwenyekiti na mwenyekiti na katibu wa ulama pamoja na baraza lake Kaisare na kila mahali. Na safari yetu kuja huku ni mahaba, ni kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio yanatakana watu wapendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Makana lillahi dama watasal wa makana li ghairi lillahi inqata wa fasal. Jambo lote likiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, jambo kama hilo huwa linaendelea na huungana. Na likiwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi jambo hilo ukamanikana na ukatika. Lakini mahaba yetu kuwapenda nyinyi na nyinyi kupenda sisi ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumuomba Mwenyezi Mungu mahaba kama haya ayadumishe na yaendelee, na sisi tuwe tunakuja kuwatembelea na nyinyi kadhalika pia muwe mnakuja kutembelea, ili mahaba yazidi. Mahaba ni kama mfano wa mti. Mahaba ni mti, na mti wenyewe kutia maji ni kule kutembeleana. Vile tutembeleana, huwa ndio tutatia maji ni mti wa mahaba. Na baada ya kutia maji ni mti wa mahaba, basi inatoka matunda. Matunda ni kujuana, matunda ni kusaidiana, matunda ni kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukija hapa huwa twaja kutoa nasaha chache, na nasaha kubwa ambayo tunatoa ni watu kupendana, na kupendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si kupendana kwa sababu ya wengine. Sababu wengine wanapendana kwa malengo fulani, yale malengo yakishakuwa, basi na yeye anakata ile mahaba, ama anakupenda likitokea ile lengo likimalizika, basi inakuwa kusha. Wajua kupenda ni sample mbili, ni ghardun ama ni iwa, ima kuna lengo ama kuna badali. Na lengo gani utampenda mtu? Mtu mpende kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, usipende kwa sababu ya kitu au kwa sababu ya jambo fulani.
Huyu nampenda kwa sababu Mwenyezi Mungu. Mtume anasema inna min al-imani an yuhibba ar-rajulu rajulan la yuhibbu illa lillah. Katika imani kutimia ni mpende mtu kwa sababu Mwenyezi Mungu. La min ghairi mali na atwa. Usimpende mtu kwa sababu ya mali. Hii ni wasi mahaba. Na ajabu mahaba yakiwa hayana nia nzuri. Na mahaba kama hayana lengo zuri, yale mahaba hayadumu. Utaona mekatika. Lakini mahaba yakiwa na nia nzuri, basi utaona mahaba kama ile huwa yanadumu. Mahaba kama ile huwa hayakatiki. Na Uislamu, al-Islamu dinul mahaba. Uislamu ni dini ya watu kupendana. Uislamu umekuja kwa sababu ya kupendana na ni dini ya kupendana. Hata kuona mtumi alipofika Madina akawaona Aus na Khazraj, kabila mbili ziko Madina hazisikizani kabisa, zina ugomvi, zimeteta. Mtume akafanya juhudi kubwa akazipatanisha, akaziunganisha. Aliunganisha watu wa Madina wao kwa wao. Kisha akachukua watu wa Maka akawaunganisha na watu wa Madina. Mwanzo aliziunganisha zile family mbili au sina Khazraj zikapatana. Kisha akachukua family watu wa Maka akaanza kuwakutanisha na watu wa Madina na kuwafanya ndugu. Akha baina al-muhajirina wal answar. Aliwafanya ndugu baina muhajirina na answar. Yani wakawa ndugu, wakawa kitu kimoja, wakapendana. Watu wa Maka walipokuja Madina, watu wa Madina waliopokea kwa moyo mkunjufu, kifua kipana, na wakawapenda mpaka wakahujitolea, wako tayari kuwapa kitu chochote. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi suduri haja. Yani wapenda wale watu ambao kwamba wamegura. Yale mahaba, wajua mahaba yakiwa makubwa na mahaba yakizidi, hata hujali kufanya lolote wala hujali kutoa lolote. Weza kufa kwa sababu ya mahaba. Weza kufa. Naweza kutoa chochote kwa sababu ya mahaba. Naweza kwenda kokote kwa sababu ya mahaba. Naweza kusema lolote kwa sababu ya mahaba. Kuna wengine wanajiua kwa sababu ya mahaba. Kuna wengine wanatoa hela ambao kwamba zisokuwa na hisabu kwa sababu ya mahaba. Na mahaba, mapenzi, ndio kitu kinachoendelesha umma. Umma unarudi nyuma. Umma unafunjika kwa sababu ya kukosa mahaba. Licha umma, hata nyumba ikiwa haina mahaba, basi inakuwa haina amani. Yaani nyumba kama haina mapenzi baina ya mume na mke, baba na mama, baba na watoto, mama na watoto, inakuwa haina amani. Nyumba kama hiyo inakosekana utulivu. Nyumba kama hiyo inakosa baraka. Nyumba kama hiyo inakuwa haina furaha. Nyumba kama hiyo inakuwa haina raha kwa sababu kumekosekana mahaba, mapenzi katika ile nyumba. Ni ukaona katika lengo kubwa la watu kuoana ni mahaba. Wa man wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika miujiza Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi kutokana na sisi wake. Yaani sisi Mungu ametuletea wake ambao kama ni kama sisi binadamu. Mungu akutetea wake ambao kama ni si binadamu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu angefanya na ume ni binadamu, wanake ingekuwa majini, tungekotoa majini. Ama ingekuwa majini wanaume, wanawake ni binadamu. Na ziko zikamezi. Kuna mbo kamba ndoa kadhaa zilofungwa baina binadamu na majini. Watu wakaoa majini haswa, na ikafungwa ndoa, na wakafunga ni wao wao wenyewe majini, ama ikafungwa na binadamu. Kisha na watu wakaoana na watu wakazaana. Kuna watu kadhaa mababu zao ni majini. Kuna watu kadhaa mabibi zao ni majini, wameoana na wamezaana. Na katika kule kuzaa kwao wakazaliwa watoto wengine wakawa ni binadamu na watu wengine wakawa ni majini. Watu huona. Na sharia huwa inaruhusu.
sharia hairuhusu kuweka majini ama kufuga majini ama kutumia majini kwa sababu ya kudhuru watu. Kuna wengine wanaweka majini, wanawafuga wale majini. Jini hafugwi wala jini hawepi, lakini inaweza kuwa na jini akawa anakusikiza. Na majini wako wengi sana na wanaishi muda mrefu sana. Bali katika majini kuna majini wengine ni maswahaba haswa. Kuna majini ni maswahaba walimuona mtume na wakamwamini mtume. Na kuna majini wamepokewa hadithi. Wamepokewa hadithi. Na kuna majini ambao kwamba wanaishi umri mrefu. Wanaishi umri mrefu, miaka 1, miaka 2, yaani namna hiyo. Na majini pia ni kama sisi. Kuna majini wa Islamu ambao wanaswali, wanafunga, wanakwenda haji. Zile zile hukumu za sisi na wao zinapata kule kule. Na kuna majini wengine wanamuasi Mwenyezi Mungu, wanafanya machafu, wanafanya nini. Na majini pia wako ambao kwamba wako na madhhabi kama sisi. Kuna majini